Na katika hadithi iliyopokewa na maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja mmoja katika maswahaba zake ya Rasulullah inni ukthiru salata alayk mimi nakuswalia sana nakutaja sana nakuombea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala fakam aj'al laka min salati sasa nipe kiwango ambacho nitakuwa katika dua zangu nazoomba nipe kiwango ni kuombea kiasi gani yani sasa huyu ni sahaba anamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupata kuelewa kiwango ambacho mtume atakifurahia kama atakuwa anamswalia mara kwa mara faqala mashit mtume sallallahu alaihi wasallam wewe ni swalie utakavyopenda utakavyoweza qal yule mtu anasema qultu nikamwambia arubu basi naonaje katika swala zangu zote nikupe robo katika robo ile niwe wewe nakuswalia wewe nakutakia tu rehema na amani wewe tu qala mashit mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia utakavyopenda utakavyotaka wewe mwenyewe fa in zitta fa huwa khairun lak ukizidisha kama unapenda kuzidisha zaidi hapo hiyo itakuwa ni khairi kwako wewe qultu nisfu nikamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam basi nitakuswalia nusu yani swala zangu zote zile nusu tofauti dua zingine tofauti lakini nusu ya dua zangu nitakuwa nakuombea wewe na kuswalia wewe mtume sallallahu alaihi wasallam qala mashit mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia utakavyopenda fa in zitta fa huwa khairun lak lakini kama utazidisha zaidi ya nusu nayo itakuwa ni khairi kwako قال nikasema qultu thuluthay basi mimi ndakuombea dua na ndakutakia rehema na amani katika nani zangu thuluthi mbili nitabakia mimi na thuluthi moja mbili zote nazifanya kwako wewe qala ma shit utakavyopenda fa in zitta fa huwa khairan lak lakini kama utazidisha basi ni khairi kwako wewe qult ile sahaba anasema nikasema aj'alu laka salati kullaha sasa mimi dua zangu zote sawa nitakuswalia wewe tu dua zangu zote nitakuwa nazielekeza kwako tu qala mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idhan tukfa hammuk wa yughfar laka dhanbuk ukifanya hivyo Allah atakuondoshia matatizo yako atakuondoshia huzuni yako na atakusamehe madhambi yako kama utajalia wewe dua zako zote unazoziomba ni unamwombea mtume sallallahu alaihi wasallam tukfa hammuk Mwenyezi Mungu atakuondoshia yale ambayo yanakushughulisha yanakunyima raha mazito uliyokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshia wa yughfar dhambuk na utasamehewa madhambi yako katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad. Kwa ndugu zangu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna fadhila kubwa sana kwa Muislamu. Kwanza unamswalia swala moja Allah anakuswalia swala 10. Kwa sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja pekee yake hizo ni fadhila. Ndugu zangu ndimi zetu tuzigeuze ziwe ratiban yani ziwe zina matemate kutokana na kumswalia kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu leo hii kitu kinachoitwa adhkar mtu kuwa amekaa anamtaja Mwenyezi Mungu analeta istighfari anamkabir Allah anamsabih Allah Allah anasema la ilaha illa Allah anamswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaofanya aina hii adhkar wengi ni wazee vijana wengi wanaona kwamba hii sio swala lao hawana muda na nikukuta kijana kaweka earphone yake headphone yake usidhani labda anasikiza Qurani anasikiza mawaidha yani pale ni bongo flavor muziki ma hip hop na vitu vingine hivyo katika masikio yake na yeye mwenyewe akianza kaa peke yake anaanza kurudia zile agani zile nyimbo mbalimbali na nini kama vile aina fulani ya kujiliwaza bila kuelewa kwamba kuna fadhila kubwa zinatupita katika kuleta hizi adhkar na hususan katika kumswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafahamu kuna nyakati ambazo zimehimizwa kukithirisha kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile yaumul jumaa ni siku muhimu sana ya muislam kuwa anamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati kila anapokumbuka kila anapofanya jambo kwa sababu fadhila zinakuwa ziko nyingi na hii ni kudhihirisha mapenzi yetu na ni haki yetu sisi kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii ni moja katika haki za msingi ambazo tunatakiwa tuzitekeleze. Haki nyingine ambayo tunatakiwa tuitekeleze ni haki ya tablighi da'wa, kufikisha ujumbe aliyokuja nao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunaelewa ndugu zangu waislamu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kazi ya kuwatoa watu katika viza vya ujinga,
visa vya dhulma, visa vya mauaji, kuwaleta katika nuru, mwangaza mmoja tu, nao ni mwangaza wa Uislamu. Hiyo ndio kazi aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kazi ya dawa, kazi ya tabligh, kazi ya kuwavuta watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja katika haki za msingi ambazo mimi na wewe ndugu yangu mwanafunzi unanisikiliza tunayetakiwa tuifanye ni ku, na sisi vile vile ni kueneza ujumbe huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufanya dawa, kufundisha, kufikisha ujumbe huu kwa watu wengine. Nyinyi ambao mnachukua diploma hii ya masuala ya sheria kupitia jukwaa hili la African Islamic Academy, na utakapokuwa umechukua hiyo diploma utakuwa umejibebesha dhima kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wafikishe yale ambayo umeyapata, umeyasoma kutoka katika vyanzo vikubwa vya Uislamu, navyo ni Qur'ani na Sunna, na ambayo umefundishwa wewe na wakufunzi wako katika semina mbalimbali, katika darasa mbalimbali, katika mihadhara mbalimbali, mpaka unaipata hii diploma tayari umekusha beba dhima na masuulia ya kufikisha yale ambayo umeyapata. Hii ndio kazi tunatakiwa tuifanye, moja miongoni mwa haki zetu sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tulivyosoma katika ile hadithi mwanzo, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu walau aya moja, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tufikishe kwa watu walau aya moja tulioifahamu vizuri. Mimi na wewe kupitia mafunzo haya tumepata aya nyingi, tumepata hadithi nyingi, tumezifahamu kwa kina kikubwa sana. Ni jukumu letu na sisi hivi tuchukue dhima ya kufikisha kile ambacho tumekipata kwa watu wengine. Hii itakuwa tunatekeleza haki miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wajib miongoni mwa wajib tuliobebeshwa katika mabega yetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ni ishara na burhan ya mapenzi yetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba na sisi tunaifanyia nusra dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitangaza, kuihubiri, kuifundisha na kuiondoshia mavumbi mavumbi ambayo maadui wa Uislamu wanajaribu kuipakaza. Kwa hiyo ni kazi ya mimi na wewe ndugu yangu Muislam kuweza kuifundisha dini hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine muhimu ambaye ni mutafaqun alayhi ya Bukhari na Muslim, aliwahi kumwambia sahaba wake Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kumwambia: ya Ali, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, akiongoka kupitia kwako, kupitia katika mafundisho yako, kupitia katika mawaidha yako, kupitia katika matendo yako, almuhimu mtu akaokoka, akaongoka, akaingia katika Uislamu kupitia wewe, khairun laka min humurin ni'am, ni bora kwako wewe kuliko ngamia wekundu, ambayo ndio ilikuwa mali bora kabisa wakati huo. Warabuni, tajiri mkubwa na mwenye mali bora ni mtu huwa na ngamia wekundu wengi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali, ndio anavyotuambia sisi kwamba mtu kuongoka kupitia kwako wewe, kwa mawaidha, kwa kalima, kwa kitendo utakachomfanyia, kwa wema utakaomfanyia, akapokea dini tukufu ya Kiislamu, akaongoka katika maisha yake, mtu mmoja tu, khairun laka min humar ni'am, ni bora kwako wewe kuliko ngamia wekundu au kuliko mali bora iliyopo katika mgongo wa ardhi. Hii maana yake nini? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba tuwe ni sababu ya kuwaongoa ndugu zetu, kuwatoa katika katika kiza, kuwaleta katika nuru, kuwatoa katika upotofu, kuwaleta katika uongofu, kuwatoa katika kuabudu watu, kuwaleta katika kumwabudu Mungu wa watu. Hii ndio kazi ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuifanye, na hii ni haki miongoni mwa haki zetu sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, swala la kuamrisha mema na kukataza maovu ni moja katika wadhifa mkubwa ambao tumevishwa katika shingo zetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Imran anatusifia kwa kusema kwamba kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Sifa kubwa sana kwamba nyinyi Waislamu. Taban alikuwa akizungumza na masohaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio walisifiwa sifa hii. Lakini sisi tunaingia kwa sababu na sisi ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kuntum, mlikuwa nyinyi khairu ummatin ukhrijat linnas, ni umma bora uliotolewa kwa watu. Kwa sifa gani? Kwanza, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema. Hii ni sifa ya kwanza, da'wa, kuamrisha mema. Watanhauna anil munkar, na mnakataza maovu, da'wa,
watu'minuna billah, lakini mnamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni sifa tatu, ndani yake kuna sifa mbili za da'wa, nazo ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatupa nishani ya kutuambia kwamba sisi ni umma bora tuliotolewa kwa watu. Sasa mafhumu al-mukhalafa inakuja utakapokuwa wewe umesifiwa kwa sifa hizo, halafu hata moja katika hizo zitekelezi. Sawa, nyinyi ni umma bora, kwa nini mnaamrisha mema? Sasa wewe hauamrishi wema wala ukatazi maovu, au umma huu umeiacha kabisa na kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, kinyume chake utakuwa haustahiki ukhairia kuwa ni umma bora, bali unakuwa ni umma usiokuwa bora. Kwa sababu gani? Mmeacha kuamrisha mema, mmeacha kukataza maovu, mmeacha kumwamini Mwenyezi Mungu, hamna ubora wowote. Mmevuliwa ubora wote. Kwa sababu gani? Zile sifa ambazo Allah amezielezea zinazokufanya sisi tuwe ni bora, kama zile sifa zitakosekana, ina maana matokeo yake itakuwa na ile sifa ya mwanzo haipo. Sasa kuamrisha mema na kukataza maovu ni sifa ya kila Muislamu. Kwa njia toba ni elimu pana, wakati gani ukataze, wakati gani usikataze, maovu ni yapi, mipaka ya maovu ni ipi. Hii yote ni ilmu ya da'wa ambayo nadhani bila shaka mtaisomea. Sasa muhimu kishaipata hii ilmu, ujue sasa jinsi gani utaanza kuitekeleza kivitendo katika kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuamrisha mema na kataza maovu, kwa maana kwamba ni moja katika haki za msingi kabisa ambazo Muislam anatakiwa kuwa nazo. Ndugu zangu wanafunzi, katika darsa yetu ya leo ambayo tumezungumzia haki miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumezungumzia taban haki nyingi, ikiwepo haki ya mwanzo kabisa, nayo ni haki ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya kuhukumiwa katika mafundisho aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya kuweza kuamrisha mema na kukataza maovu, haki ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila pale jina lake linapokuwa limetajwa. Hizi ni haki, na zipo haki nyingine nyingi. Ndugu yangu mwanafunzi, jukumu lako wewe kufanya tafiti katika vitabu mbalimbali, kugogo kuangalia hivi vichwa vya habari, maulama wa Kiislamu wamezungumziaje, na utatoka na ilmu iliyokuwa pana na yakina kuhusiana na jinsi gani tunavyotakiwa tumtendee Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wetu, kama kiigizo wetu, kama ruwaza wetu, kama kiumbe bora aliyowe kanyaga mgongo wa ardhi, kama kiumbe ambaye tunatakiwa tumpende kuliko ambavyo tunazipenda nafsi zetu. Mambo haya ndugu zangu wa Islam wanafunzi yanakuja kimchakato. Hayaji ghafla. Unapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kina, ndivyo unavyozidi kumpenda zaidi. Na kwa bahati nzuri, sijui niseme au bahati mbaya, ni kwamba inawezekana hata wasiokuwa Waislam wamemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine kuliko hata sisi baadhi yetu sisi Waislam. Wamemsoma kwa kina sana. Mfano, kuna mwandishi mmoja anaitwa Ramakrishna Rao. Huyu ni mwandishi mbaniani, yani Mhindu. Ameandika kuhusiana na biography ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akazungumzia yeye hakusoma Qur'an, amesoma tu biography, amemsoma tu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamzungumzia akasema Mtume huyu mtume wa Uislam ambaye ni Muhammad, ukimwangalia amefit katika role zote ambazo ameziplay. Ukiangalia kiongozi wa nchi statement, utamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best. Ukiangalia kamanda wa kivita, komando wa kimajeshi na kiongozi wa jeshi, utamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best. Ukiangalia hakimu na kadhi ambaye anahukumu kadhia na matatizo mbalimbali ambayo watu wanapambana nayo, unamkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best. Ukiangalia katika upande ya haki za wanyonge na madhaifu na jinsi gani aliwatreat na alishi nao, unamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best. Ukiangalia kama mzazi, kama mume aliishi vipi na wake zake, unamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best. Ukiangalia aliishi vipi na wajukuu zake na watoto wake na watu wanaomzunguka, unamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam is the best. Kwa hiyo amezungumzia fields, sekta zote ambazo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema
alikuwa ni the best katika hizi sekta zote. Kitu ambacho hakipatikani kwa mitume wengine zaidi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni Ramakrishna Rao, ni mbaniani, kana kwamba anatafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema katika field zote za maisha yako. Sasa huyu asokuwa Muislam ameweza kutafiti maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sekta zote na akakuta kwamba alikuwa no the best katika zile sekta. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, kuna jukumu kubwa la kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukweli wa kumsoma vizuri, tumsifie kwa sifa zote anazostahiki, lakini haitoshi kusifia tu, inatosha tuingie deep katika maisha yake, tuibue vitu na hikma ambazo alikuwa nazo katika maisha tuweze kuzitekeleza katika maisha yetu sisi ya kila siku. Mwandishi mwingine ambaye jina lake limenitoka lakini ni maarufu, ameandika kitabu cha watu ambao wameleta athar, yani watu ambao wameleta athar kubwa katika mgongo wa dunia, watu 100 bora ambao wameleta athar na mageuzi makubwa katika mgongo wa dunia. Huyu mwandishi kama sikusema anaitwa Michael Hart, na 100 magnificent au the most jina limetoka, lakini watu ambao wana athar kubwa katika mgongo wa ardhi. Namba moja, Michael Hart amemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ndio namba moja katika wote. Yeye ni Mkristo na mtume wake au Mungu anaamini kwamba ni Mungu amemweka katika namba ya 5 kama sikosei, ambaye ni Isa, Yesu yani namba 5. Lakini Muhammad alikuwa ni namba 1. Alipoulizwa na waandishi wa habari nadhani wakati anazindua kitabu chake kwamba wewe ni Mkristo lakini umekwenda kumweka Muhammad namba 1 kwa vigezo vipi? Alizungumza maneno mengi, kwa sababu na hapa tusiangalie chuki za kidini, upendeleo wa kidini au nani za kidini. Mimi kama mtafiti nimetafiti kwa vigezo nilivyokuwa navyo na references zangu nilizokuwa nazo, na kutokana na vigezo vyangu nimeona kwamba huyu anastahili kuwa ni namba 1 kwa sababu amefit katika field zake zote. Ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi na ameongoza tena kwa means ambazo ni nyepesi kabisa, lakini ameleta impact kubwa sana katika mgongo wa ardhi ambaye hamna kiongozi mwingine, hata mitume mingine waliotangulia aliweza kufanya kitu kama hicho. Sasa hawa ni watu ambao wanakubali wana recognize nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanahistoria, kama watafiti. Mimi na wewe kama Waislamu kuna umuhimu mkubwa tukamsoma kama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu na kiigizo wetu, lakini tukapata mafundisho mengi yanayotusaidia. Haitoshi kubishania tu sunna zake, tukawa tunaleta magomvi, kasema au hakusema, tukajaribu kujinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vizuri kwa haya yake na jinsi alivyokuwa, tukaanza kubishania vitu ambavyo si msaada mkubwa sana kwetu sisi katika kuelezea ulimwengu yale makubwa aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya madogo madogo ambayo yanatutofautisha yasiwe ni sababu ya kukwamisha dawa ya kufikisha dawa kwa walimwengu ambao wana kiu na wana hamu ya kuelewa Uislamu na kuangalia solutions za matatizo ambayo leo wanadamu wanakabiliana nayo. Leo wanadamu wanakabiliana na tatizo kubwa sana la mmonyoko wa maadili. Tunafahamu hicho kitu sisi. Masuala ya ushoga, masuala ya lesbian, sijui masuala ya madawa ya kulevya, mauaji, masuala ya kutembea uchi, mitandao ya kijamii ilivyokithiri, maadili yanavyozidi kuporomoka katika jamii yetu, umaskini unavyokithiri, umwagaji wa damu ulivyokuwa umekithiri. Watu wanatafuta solutions za matatizo ambayo yanawakabili. Solutions zipo katika Uislamu, lakini ni sisi tunatakiwa tuonyeshe Uislamu katika sura yake nzuri. Sisi kama Waislamu wenyewe tuonyeshe Uislamu katika sura yake nzuri, yale mazuri ambayo amekuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyaonyeshe kwa watu. Solutions za matatizo ya kiuchumi, ya kiutamaduni, masuala ya kiteknolojia, masuala ya mapenzi na mahusiano baina ya taifa na watu wao kwa wao, masuala ya amani, ushirikiano na mambo mengine, ni mambo ambayo sisi tunataka tuyaonyeshe kwa watu kwamba Uislamu unakuja na solutions za haya matatizo. Lakini kwa bahati mbaya sana wale ambao tunajinasibisha na masuala ya dini, tunajinasibisha na masuala ya ufundishaji dini kama hivi,
tunapoteza juhudi zetu kubwa sana katika masuala ya kujibishana sisi wenyewe kwa wenyewe, mizozo baina yetu, tunashindwa kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anajiona kwamba yeye ndio yuko karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwingine yuko mbali, huyu anajaribu kumtoa huyu katika Uislamu, yeye ndio Muislamu bora kuliko watu wengine, wengine wote wamepotea, yeye ndio yupo katika haki. Kwa hiyo tunajikuta tunapoteza muda mrefu, watu wanangojea solutions kutoka kwetu kama Waislamu, kwa sababu dini imekuja kuwa ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Sisi tumeacha hayo, tumejikita katika mizozo, magomvi yasiokuwa na tija, kupeana majina, kukashifiana, kuangushana, kutoana katika Uislamu, kudhalilishana, kuchafuana. Ni jambo ambalo kusema kweli halistahiki kuwa nalo. Tumeshikilia vitu ambavyo kusema kweli ni vitu vidogo vya khilafu ambazo zingine zinakubalika katika dini, basi tunazozana katika zile khilafu, tunapoteza nguvu kubwa ya kufikisha dawa ya Kiislamu katika ile misingi mipana aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda katika misingi membamba, tunararuana katika ile misingi membamba, tunaacha watu wengine wanafikisha dini zao katika milango mipana kabisa, na wanapata nafasi ya kuchafua Uislamu kwamba ni dini ambao wao kwa wao hawaelewani, wao kwa wao ni maadui, wao kwa wao wanapigana vita, wanapigana radi, wanachafuana. Mambo ya msingi ambayo tungeweza kuyafikisha kwa ulimwengu. Sisemi kwamba tusitofautiane, kukhtalifiana Waislamu ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo dini tukufu inaliruhusu kwa sababu ni dini iliyokuwa flexible, inakubali tazamo ya watu katika zile aya, katika zile hadithi ambazo zinakubali zaidi ya tafsiri moja. Ni jambo la kawaida katika Uislamu kuwa na ikhtilafu sa'iqun inayokubalika katika dini, lakini hii haiharibu mahusiano baina yetu kiasi cha kwamba ikatutoa katika reli ya kufikisha ujumbe mzuri aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu, tukaanza kunyoshana vidole sisi kwa sisi na tukasahau wajibu wetu wa dini. Ni jukumu lenu nyinyi wanafunzi ambao mnasoma kuweza kusoma vizuri Uislamu, kusoma vizuri sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma vizuri masadir za sharia ya Kiislamu, na kuangalia jinsi gani ambavyo mnaweza mkawaleta Waislamu pamoja, na ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkatangaza ile misingi mikubwa ya Uislamu kwa wasokuwa Waislamu wakaweza kuona wema wa Waislamu, na ile midogo ambayo tunatofautiana nayo tukaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishi na kukubaliana kuishi kwa kutofautiana, huku tukiwa tunajadili na tunafanya minakasha ya kuweza kukinaishana kila mtu katika rai au mtazamo anaona kwamba yeye ni sahihi. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.